Daddy, Uni plan? Kana ndafa mnandite, mnandite madini neni. Wafa. Kukunzu wafa hako. Hakutongo tenga bokisi kofi ntoto kuviga. Ah, kofi ni chicho. Kofi ndo bokisi kari nesu wa munu kana lafari yere mwanangu. Bokisi. Hei, rilesu wa munu kafari yere na nenga kabati kwa nonesu. Iyo kofi ni acho na tamari. Ha? Kofi ni acho na tamari. Kofi? Ya, roo, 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 na kama 300 chiku. Chungo dipende, ono utitapina mshu pimi. Kana utitawani, taenda kupi kuku. Area 80, ili kama matapika na kupi. Kofi nungo dipende, kwa maindira, ni kwa wafira futi. Kwa wafira uboro, ni price kuku. Wafira kuku, kofi ni price kuku. Wafira kwa rumwe, kuni price kuku. Wafira kwa machipisa, ni price kuku. Wafira pakado masendra hospital. Ni price riku. Dad, ndati ndafa nasi. Hmm. Marasho mai wanevi. Wafa nasi. Kwa utongo vingo mpinga zedu mjiraundi mumu. Utongo taurona o. Ah, dad, mne plan. Hindi nao yangu plan. Uyone ya kuo plan futi. Hindi bai maria kofi ni diende na iku chikoro. Diende na iku wanda bisisi disen. Mashukuru pa kwa? Jino ilana mede mne shangwari zangu. Kukana wakafatu kitazi? Kana ndafu, mnandi isa msaga, mosunga umberu, mandi kanda mgomba, mofuchiri, moe, moe, nche, mache, mama, mama, enda umba kwenye uko.